asante sana. Tumetoka mbali kwa hii safari ya siasa. Ninawashukuru nyinyi wote kabisa. Asante sana. Thank you. Mumekuwa mmeniforo na mnaendelea kuniforo kwa Facebook. Na sasa mimi nasema this one is gonna be my last time nikiongea live on Facebook. This is gonna be my last time to be on Facebook live. Mimi kama Kasmo Joy, Kasmo baby mwenyewe. Asante sana. Ninatoa pongezi sana kwa rais wetu. Napenda sana Bill Samoei Ruto kwa kuchaguliwa kwake kama the 50th president of Kenya. Asante sana, hongera raisi na semeji yangu Ligate Kachawa kama Cubic president wako. Thank you. Congratulations again. Asante sana raisi wetu kwa kutumisha. You have just fulfilled the promise you gave to Kenyans. Na natoa shukrani kabisa. Ingawaje kwa wanawake 50% haikukua, lakini umejaribu. Thank you. And God bless you. Asante sana rais wetu kwa hayo yote. Pongezi sana kwa kuchagua cabinet secretary. Ninatoa pongezi sana rais wetu. Congratulations. Number 3 kwa executive Wycliffe Musalia Mudavadi kuwa prime minister, chief minister, prime minister, yote sawa wa jamhuri ya Kenya. Uko na experience sana, our former vice president Musalia Mudavadi. Asante sana. Asante sana wote majority leader wa parliament Kimani Ichung'wah na Cubic majority leader rafiki yangu Owen Paya, rafiki yangu mzuri sana. Asante. Kweli Mungu ni mwema. Ile naweza kusema raisi, asante sana kwa watu wa Mount Kenya, aswa kutoka wa Meru, wa Embu, wa Tharaka Nithi, wa Kikuyu wote. Kama sio nyinyi, hii kiti hatungeona. Hii kiti raisi wetu angepata. Kama sio nyinyi watu wa Mount Kenya. Na ni kweli, asante sana kwa kuchagua our entire CS Professor Kidiki. Asante sana, hongera sana. Kama sio nyinyi hatungeona hii kiti. Asante sana CS wa agriculture Manefu. Asante sana kwa kuchaguliwa kama CS. Asante sana raisi kwa kuweka former speaker of National Assembly Justin Muturi kama attorney general wetu. Pongezi sana. Asante sana kwa kuteua IG wa police Inspector General Koome. Asante sana. Kama sio hao watu hii kiti haungepata. Asante sana kwa wale wote wamechagua Moses Kuria, rais ulipromise bottom up jua kali. Asante sana kwa kuchagua semeji Moses Kuria kusimamia biashara trade. Sasa wale maafisa walikuwa wameraliwa, nyumba yetu Gikomba haitachomeka, Gikomba itaendelea vizuri. Moses Kuria sasa tafuta pesa muimboti goods containers kutoka nje, mkuje kuuza, mfanye biashara. Moses Kuria yuko atahakikisha biashara bottom up. Wale watu wa Gikomba wote wachuakali kila pahali kuuza spare parts. Masemeji yangu, asante sana, mulisimama imara, mukapigia sisi, mukapigia Raila, rais wetu kura, rais wetu Ruto kura. Asante sana na mubarikiwe. So kila kitu saa hii kupitia kwa Moses Kuria bottom up, biashara yenu itainuka kabisa, muimboti vitu kabisa. Bottom up, raisi anajali biashara, anashughulikia nyinyi kabisa.
Asante sana Ezekiel Machogo kutoka Kisii kwa kuchaguliwa. Ulifanya good, ulimake good decision ukaingia UDA. Yule alikalikileti vibaya na muhurumia ni Makara. Makara wetu ulikuwa Makara ni nini baya? Ungekuwa siasa saa hii Makara ukiwa treasury wa chama chetu cha UDA ukatoroka hivi tukiwa na rais huko ni DC au kumsikiza, ungekuwa siasa bahati mbaya. Rafiki yangu kila siku tunaongea naye ndio Jowaro ICT minister, asante sana. Wakati umechaguliwa immediately nimekupigia simu ukachukua immediately tukaongea, nikakongratulate na bibi yangu wa boy. Yaani yule mtu ambaye unapigia simu hana malingo ni Eliot Jowaro. Asante sana Chaduol. Kwa hiyo hiyo kiti yote umepewa. Ninashukuru wote ambao Aisha Chuma imama kutoka Kilifi, hata kama watu walikataa wae Kilifi, rais wetu umesimama na sisi kutoka nyuma, ukatoka UDM ukakuja na sisi, umekaa na sisi, umetetea rais kabisa. Congratulations mama Aisha Chuma kwa kuchaguliwa kama CS public service agenda. Asante sana watu wa Kilifi, pongezi sana. Muko na rafiki yangu Deputy Majority Leader Owen Baya, rafiki yangu mkubwa. Muko na Speaker of Senate muko naye huyo, asante sana Amazon King. Na sasa hivi muko na CS Kwale, rafiki yangu Mufuli Asalim, tumekuwa na wewe DC, asante sana kwa kuchaguliwa. Aden Duale, rafiki yangu mkubwa, asante sana kama CS wa defense, pongezi sana. Ababu na Mwamba yule CS for sports, pongezi sana. Mutua, tumekuwa na wewe juzi hapa New York, pongezi sana kama foreign affairs CS and diaspora, asante sana yote nashukuru. Hii tulianza safari kitambo. Nimekuwa na matusi sababu ya siasa iliisha sasa. Hata tusi tukiwa na rais wetu tukikaa chini na our 50 president hapa New York, tukiwa na yeye hapa New York, aliniambia Cosmo, sasa matusi waachana nayo. Nimekuwa na nikamwambia rais, nimeacha matusi, nimeenda kanisa, nimeokoka, sasa hakuna matusi. Hivyo ndio hivyo. Sasa tuungane tujenge taifa letu. Ni bahati sana tuko na rais wetu, rais mzuri. Miaka 10 atakalia hii kiti vizuri na Kenya itaendelea zaidi. Rigathi Gachagua, TRC Young, ni watu almost 2 DH difference. Mimi naona hii kiti itakuwa for 20 years. Ruto akimaliza atapeana Gachagua. Alafu baadaye itaenda kwa another region. Mimi hiyo ni ukweli. Tuseme ukweli. Sababu round hii watu wa Mount Kenya hawakupiga kura vile. Kama wangekuja hivi wapige kura, tungepata kama 12 million. But next time sasa watapiga kabisa. Wa Meru, wa Mbeere, wa Tharaka Nithi, wa Embu, wa Kikuyu na wa Kalenjin, ukiweka moja hiyo ni over 10 million. Wengi ndio hawakupiga. Lakini sasa yeye ni rais ya watu wote. Amechagua watu wote. Nimeona watu wengine wakisema sijaona Kifuta Kibwana. Kifuta Kibwana amekuja kupigwa foto na rais wetu. Ni kama wale losers wa Azimio wamekuja kupigwa foto. Kifuta Kibwana amepigia Raila kura. Yeye anafaa kuuliza Raila ampe kazi, sio ati anakuja tumpe kazi. Yeye amekuja kama wale wengine wasiye kutoka Kisii wamekuja kupigwa foto na rais wetu. Tumewakaribisha wapigwe foto. Tuko na maafras, tuko na watu ambao wamesimama na rais kama semeti yangu Dennis Itumbi, yake iko atapata yake. Maafras wale watu ambao wamesimama na rais kama msichana kutoka Luya Koleto Urutua amesimama, Sandra Kimani, kuna wale watu wamesimama na rais sana.
Eh? Na Kenya mzima hakuna mtu amepigania rais kama mimi Kasim Ochoi mnajua. Na hapa moja. So msichani sana. Eh? Rais yako watu wengine hawajapata kazi, kazi iko mingi. Mabasi dasi yote watakuwa recalled. Eh? PS chief administrative secretary parastatals mingi, kazi iko mingi kabisa. Ukweli ya mambo. Wacha rais aunganishe kwa Kenya. Tujenge Kenya, to move on. Sisi wote. Ninashukuru sana rais wetu. Amefanya kazi nzuri ya kuchagua cabinet vizuri. Amechagua vizuri kulingana hata hivyo na vile alipigiwa kura. Hata kama vile wakupigia sisi kura. Aliahidi Musalia amempea. Watu wa Kamega nini amepeana watu huko vizuri vizuri. Ukambani hivi amepeana. Kwa hivyo amepeana tu mimi sasa. Hiyo ni kweli. Maneno ya Kalonzo hata kusimama hakuna chake. Ruto ndiye Ruto atakalia kiti miaka 10 straight. Ako smart na atafanya kazi nzuri. Hana upendeleo na hana ukabila. Huyu ni rais wa ukweli mwenye nimetetea siku mingi. Unganisha kwa Kenya sasa rais. Wameanza vizuri hata wajaruo umeunganisha vizuri. Eh? Kuna wajaruo hapa kama Ogola, kama Opio, watu ambao wamesimama na sisi sana, Ogola na Opio, na kuna hiyo msichana hako nchi ingine, msichana mzuri sana, anapigwa hapa kwa social media mjaruo, watu wote, rais ataangalia maslahi yenu, wajaruo watu wazuri sana, asante sana kwa kusimama na sisi. Kenya ni si yetu sisi wote. Tuungane pamoja tujenge nchi yetu. Kama viongozi, kama leaders. Hiyo ndio kweli ya mambo. Na vile nilisema nikimalizia. Hii ndio mara ya mwisho ninaenda live. Hamtaniona tena live. Maybe mpaka uchaguzi mwingine. Sitaenda live. This will be my last Facebook live. Ukitaka kushare uweke kwa simu yako. My last live video on Facebook ni hii sahi kama Kasim Ochoi kazi. Kupost, if necessary nitakuwa na post. Kukeep my account. Moving. Hivyo tu ndio naweza sema. Kwa hivyo mimi natakia na watakia mema. Tupate DCI mtu mzuri. Koome atapita. Our Inspector General. Attorney General tuko naye. Eh? Kila kitu rais hapo ndogo everything. Thank you. Mungu awabariki sana. God bless you all Kenyans. Ninawapenda sana. Mumesimama na mimi. Wale mumenitusi hapa kwa social media sana sana wa Kisii wenzangu. Nimewasamehe. Wale mko na wivu sana sana wa Kisii wenzangu wananitusi hapa hata nikiwa naongea vizuri hata nifanye aje. Lazima wanitusi sababu ya wifu. Nikiwa na rais wetu hapa New York, kama tumekaa chini na rais, nikiweka foto yangu tukiwa na rais, wananitusi. Wanasema wako special kuniliko au ni smart kuniliko, wifu mingi. Wacha wifu Wakisii wenzangu, wacha wifu, wacha kuonea mwingine wifu. Nimeona Machogo amepewa kazi wengine hapa wanamchongoa. Yani hawaoni kama yeye anatosha kuwa CS. Hiyo ndio naweza sema. Ama atobami ndote kachinda mwamu. Chinda mwamu ni chimbe. Oboro kiyo bonge tika. Nse ya gaini ile. Mwako na kubuga toboro kibulia wa kuruba katuwa lile. Watabuga timana. Kuwa watu wazuri enda kanisani. Na tuombe Mungu. Fira mimi nimeokoka. Asante sana. Nikimalizia. Ninashukuru familia yangu. Ninashukuru sana sana my wife Wamboi kwa kusimama na mimi kwa maombi. Nilioa bibi mzuri kutoka Mukurweni. Mimi na rafiki yangu Murkomen tumetoa bibi Mukurweni. Nashukuru sana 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 Wamboi kwa kusimama na mimi. Kwa kunielekeza kwa mwelekeo mzuri na kunisaidia mawazo, kunipikia chakula, kunipea mapenzi, kunisalia watoto,
wewe ni wajabu kuniombea kila siku. Asante sana Pastor Mwai kwa Jesus Winner. Wewe ulienda kwa mashishi ya mamangu. Wewe ni rafiki, ni semeji Pastor Mwai kwa Jesus Winners. Wote na washukuru. Chika Imarema, asante sana kwa kukaa na mimi, kwa kuenda kwa mashishi ya mamangu. Ninawashukuru nyinyi wote. Ila kijana anaitwa Ndanya kutoka Kisii, asante sana. Sere Kimachigini Omo Julia kutoka Minnesota, asante sana kwa kuwa rafiki yangu mzuri. Sebu Chepukoni, ninakushukuru sana kutoka Arizona. Magafuli Benjamin, asante sana, ninakukumbuka sana. Nduta Macharia, asante sana. Semeji Mutonwa, wote ninawashukuru. Na ile kijana mtetezi, asante sana. Kila mtu nawashukuru sana, wote nawashukuru sana. Kila mtu nawashukuru kabisa. Mungu awabariki, Mungu awabariki na awalinde. Asante sana. Amuta niona live video tena, hii ndio ya mwisho. Thank you. God bless you all, my friends. God bless Kenya. God bless our 50th president, Bill Samoei Ruto, mwenye nimetetea kabisa miaka minne kufa na kupona kuliko mtu yote Kenya mzima. Asante sana. Mubarikiwe. Thank you. I love you all. Aye, Cosmo. Keep chumba choi mwenyewe. I approve this message. Thank you. Asanteni. I'll miss you all. Thank you. Mwah. Mwah. Wamintonya sae no muyale igago sese. Wamintonya sae no muyale igago sese nya. Inya sae no muyale igago sese nya. Igago sese nya. Thank you. Yes, Wakenya watukufu, Wakenya watukufu, my fellow Kenyans, asante sana. Tumetoka mbali kwa hii safari ya siasa. Ninawashukuru nyinyi wote kabisa. Asante sana. Thank you.